you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. I take a deep breath every time I pass your door. I know you're here, but I can't see you anymore. And that's the reason you're in the dark. I've been a stranger ever since we fell apart. And I feel so helpless here. Watch, my eyes are filled with fear. Tell me, do you feel the same? Hold me in your arms again. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. I need your love. Now I'm dreaming, will I ever find you now? I walk in circles, but I never figure out what I mean to you. Do I belong? I'm trying to fight this, but I know I'm not this strong. And I feel so helpless here. Watch, my eyes are filled with fear. Tell me, do you feel the same? Hold me in your arms again. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel que Amen. Usione kama lufu ni nini. Lufu ndio njia. Hakuna wachache tu, kama tunasoma Biblia, ni wachache tu walinyanyuliwa hawakuonja mauti. Wachache tu tunaweza kuwahesabia vidole. Lakini sisi wote wengine tunabakia sherti tupate tuonje mauti na njia kutupeleka mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. C'est en toi qu'est l'espérance, la paix et la guérison. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Procurez sous ta bannière et les peuples rachetés, vers dans ta lumière, vers la célestité. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Par ta divine parole, tu l'enseignes, tu l'instruis, et par l'esprit qui console, sûrement tu les conduis. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Bientôt glorieuse attente, tu combleras tous nos vœux.
Tunafanya wimbo Yesu tu. Happy mwingine kutuokoa. Yesu tu. Yesu Anajua anajua mateso, anapenda anapenda kutusaidia. Hakuna rafiki kama Yesu. Yesu Yesu tu. Yesu anajua anajua mateso, anapenda anapenda kutusaidia. Hakuna rafiki kama Yesu. Yesu Yesu tu. Yesu anajua naye mbinguni anajua mateso yetu anapenda kutusaidia anajua anajua mateso anapenda kutusaidia hakuna anajua mateso yetu anajua mateso yetu anapenda kutusaidia. Tunawasalimu nini wote wanakusanyika hapa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yeye anatupa furaha, tumaini na upendo. Kwa ajili yake na ndani yake tunajiita ndugu na dada. Neema yake Bwana iwe na nini wote, na salama toka Mungu Baba wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Ndugu na dada zetu wapenzi, tunakusanyika hapa leo kwa saa hii kwa ajili ya kushukuru Mungu na kutoa ushuhuda kwa uzima wa mama wetu na dada Monseigneur Rose Vogelman, ambaye Mwenyezi Mungu alirudisha kwake tangu siku ya pili na tarehe 21 ya mwezi huu na saa hii na mwaka huu na saa 5 ya mchana. Basi ni vizuri tumwite Bwana Mungu wetu wa rehema, yeye apate kutuangazia nuru ya uso wake na tufanie rehema ya kwamba katika uchungu wetu tupate nguvu, katika sikitiko yetu tupate tumaini, na katika lufu tupate ufufuko. Amen. Munaweza kukaa. Tunaomba wimbo moja 149 oko. Aliingia rohoni kabisa, akanijilia oda enashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo napata kukaa rohoni kabisa. Baraka zilizo katika wokovu nilipozipata kwangu, nilipoungana na roho sana dhambi na Yesu Mwokozi wao, nasiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo napata kukaa rohoni kabisa. Kanuruni Yesu Mwokozi aliniondoa porini na kuna shambani mwanzo, mimi na sasa
Mara ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni, mara ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Ogopa nini gizani duniani, sikuachiwa peke, bali na tumaini. Mwokozi yu karibu, asiyebadilika. Tukuza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Namushukuru Mungu asiyebadilika. Usifadhaike moyoni mwako, Bwana anongoleza Yesu. Nitegemee sana, napoga wangu waruka kwa hakika. Utuza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Namushukuru Mungu asiyebadilika. Nikijaribiwa, najua nifichapo, hata sione wala faraja hapo. Nakimbilia Yesu, na yote yapinduka. Utuza ndege ndogo, na mimi kadhalika. Namushukuru Mungu asiyebadilika. Aliyasema tangu kuundwa kwa dunia, na leo iko natusindikiza sauti hii. Manake c'est un Dieu qui ne change pas. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Na kile kiote anasema kinafika, kinatimia. Lakini sisi ni kumshukuru tu, kama vile Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 ya kuwa tupate kumshukuru Mungu katika matukio yote inaweza kutufikia, ikiwa ya furaha wala matukio ya sikitiko. Kama hii inatukusanisha, tukifikiri, tukiona mtumishi pamoja na sisi namna anapika mbio yake, anafika kumwisho, inatukumbusha. Bwana asifiwe sana. Tutaingia katika malombi. Nimekuwekea Bwana kama kimbilio letu. Mbingu inatangaza ufufuko wako Bwana, na anga zimeonesha kazi ya mikono yako. Mchana umesemezana na mchana, ukubwa wako umeenea dunia yote nzima. Na kuomba Bwana kufariji nafsi ya wote wenye kulia, na kuomba Bwana kufariji mioyo yetu sisi walio wazima. Tunakuomba Bwana kutupanguza machozi ya wana wako wanaolia. Na kuomba Bwana kutufundisha kuhesabu siku zetu. Na kuomba Bwana utusaidie tupate kutembea katika ukweli. Tunakushukuru Bwana, kwani rehema
na ukweli zimepatana. Mwili wa moyo wa mtumishi wako Rose Vogelman umetengana na nafsi yake leo. Mwili utarudi sasa kwa mavumbi, lakini nafsi imepanda kwako. Basi utuangazie leo, utufariji na kututia moyo. Tunakuomba ile yote katika jina la Yesu mwana wako. Amen. De la pleine estime, verset demeure sublime, verset demeure sublime, en hiver, les avec nous. Verset demeure sublime, en hiver, les avec nous. Dans cette terre nouvelle, voyageurs, qu'espérez-vous? Il n'est courant ni mortel, que Christ mérita pour nous, là toujours en sa présence, plus de larmes et de souffrance, plus de larmes et de souffrance, en hiver, les avec nous. Des larmes de souffrance, en hiver, les avec nous. Bien faible votre cortège, le danger affrontez-vous. Le Tout-Puissant nous protège, et son ange est avec nous. L'Éternel est notre gîte, nous avons Jésus pour guide, nous avons Jésus pour guide, en hiver, n'est avec nous. Nous avons Jésus pour guide, en hiver, n'est avec nous. Ouvrons-nous de la place, c'est un cœur est-il pour nous. Venez en ces jours de grâce, le ciel est ouvert pour tous. À la source de la vie, Dieu lui-même nous convie. Dieu lui-même nous convie, à hiver, les avec nous. Dieu lui-même nous convie, à hiver, les avec nous. Sauti yangu, kama wewe Bwana ukihesabu maovu yangu, basi nani kati yetu atakayesimama mbele ya uso wako? Basi wewe Bwana usamee, ni pamoja nawe. Ninaongoja Bwana, nafsi yangu inongoja Bwana. Nafsi yangu inongoja Bwana. Kilio walinzi wanaongoja asubuhi. Utarajiwe e Bwana wangu, maana pamoja ni rehema, pamoja nawe ni ukombozi ni wingi, na wewe unakomboa maovu yangu. Naomba ile yote katika jina la Yesu. Amen. Naita wa mama wa Federation Mujule
Deuxième Timothée, chapitre 4, du 6e au 8e verset. Nous allons lire en français, Mtu Erazi. Car pour moi, me voici déjà offert en libation, et le moment de mon départ approche. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé ma course, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, les justes juges, me la donnera en ce jour-là. Et non seulement à moi, mais à tous ceux qui auront aimé son apparition. Amen. Twasikia malombi ya kuangaziwa na Roho na Mama Askofu Ngoi Marie-Thérèse. Tunaomba wewe Roho Mtakatifu utufungue masikio ya kiroho juu ya kusikiliza maneno yako na kuyashika. Bila wewe hatutaweza kitu, kwa sababu wewe ni Roho wa kutupatia nguvu na wa kutuangazia. Tunamwacha yule yote baba atatutangulia kwa hiyo mahubiri na kutuomboleza kwa huyu mama alipotea. Wewe Mungu tutangulie katika yote. Tunakuita hivi kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Amen. Monseigneur Askofu Papa Félix Umba, le premier représentant légal suppléant, niye anaweza kutuletea invocation ya kujua mama ni nani, na kisha ile tutapatia tena jamaa neno moja, manake na baada ya yote tampatia tena marafiki wale walikuwa marafiki wa Monseigneur Rose, nao vile vile wanaweza kutuletea matemoignage mbalimbali, na kisha tutapita kipande cha mahubiri ya neno la Mungu. Baba Askofu, karibu. Jambo ndugu na dada katika Bwana. Tunataka kuleta ushuhuda kidogo juu ya Monseigneur Rosa tunayeomboleza leo. Huyu mama Monseigneur Rosa
tuko tunaomboleza leo, alizaliwa mu mwaka wa 1938 na alifika huku kwetu mu mwaka wa 1973. Maana yake wakati alifika humu mwetu ku Kongo na kwanza kutumika naye alikuwa na miaka 35 na alikaa huku kwetu, tulikaa naye miaka 48. Maana yake ile miaka ya kuzaliwa na kuikaa kwao iko kidogo kuliko hii tulikaa naye humu, na leo anakufa na miaka 83. Nikusema alikuwa amekwisha kuishi katika neema ya Mungu. Maneno miaka 83 ni mingi kuliko ile Biblia inatuambia ya uzima ya muntu hapa duniani miaka 70. Wakati Mama Rosa alifika umu Mkongo na ndani ya kanisa yetu, tunajua ya kwamba kama anaweza kukumbuka mzuri, sijue mzuri, mwaka askofu wetu alienda kujifunza Ulaya kule ku Denmark, na waza mwaka wa 1917 au 71, Askofu Kabwe Kaleza alipata kwenda kujifunza kule ku Denmark. Na wakati alienda kujifunza kule ku Denmark, walikutania na Mama Rosa kule ku Denmark. Wakati walifika kule ku Denmark, walianza kufunda wote ku College Biblique International ya kule ku Denmark. Walianza kujifunza naye pamoja, wakajifunza naye pamoja, na kisha yake walianza kuzungumza naye juu ya kuja kutumika naye huku kwetu. Wakati ule walianza kuzungumza naye, yeye Mama Rosa alikuwa mwenye kujua kazi ya infirmier, ndio kazi yake, alifunza kuwa infirmier. Na wakati mnajua kutoka bamishonere aba banakuyaka mu mwetu bote abatoka ku makanisa, bengine masomo sawa vile ku College Biblique International kule kulikuwa Askofu Kabwe na Mama Rosa, bote beko anajifunza. Unakuwaka bamishonere bakutoka kumainti na mainti, siku ya mission banaanza kila mmoja anasema kule anatoka na vile anaikala na vile bantu beko, kisha anadeside ye mwenyewe kusema mimi itaenda kutumikia Mungu kufasi fulani. Ni hivi bengine beko wanatoka ndani ya kanisa. Monseigneur Rosa hakutoka ndani ya kanisa, ni kusikizana na Monseigneur Kabwe Kaleza kule ku College Biblique International ya Denmark ku Kolding, wakasikizana naye. Hakuwa na soutien ya kusema aseme aende kuko muntu kumukongo wa kuweza kumsaidia. Ba missionnaire bengine weko anatoka makanisa, eko anatoka kuko muntu mwenye anamshimamia, we wende ufanye kazi ya Mungu, lakini mimi taanza kukusaidia kutumia franga na vitu vingine. Lakini yeye alijitoa tu, hakuwa na usaidizi, lakini kusikizana tu paka na askofu. Bantu wanamna ile inafaa kama eko anakuja na kwenda kutumika ndani ya kanisa, inafaa akuwe mwenye kujua kazi kani anaenda kutumika kule ya kuweza kumsaidia. Ni kwa namna hii vile tulikuwa na madispensaire ndani ya kanisa yetu. Askofu alimwambia vile huko infirmiere utakwenda kutumika dispensaire yetu iko. Wakati alifika huku
kanisa ilimupa kusimamia madispensaire. Tulikuwa na madispensaire ingine mu interieur na ingine, lakini yeye alikuwa anatumikia hapa. Na kuangalia madispensaire yote iko interieur ya nchi. Ni hivi tulianza kutumika naye Mama Rosa, kisha askofu akamukonsakre kuwa pasteur. Alikuwa na kanisa hapa ya Central, ni yeye mwenye alikuwa anaiongoza na watu wengine, na kuendelea alikuwa consacré Monseigneur évêque assistant. Tulianza kutumika naye, alikuwa évêque assistant. Na ndani ya kutumika kazi ya Mungu na bueveka assistant na buinfirmier na bintu bingine, eko anatumika kazi ya Mungu. Wakati Monseigneur Kabwe, mnajua alikuwa muntu msuja, alianza kazi ya ya conseil ecumenique, kufanya makundi ya conseil ecumenique. Na ile kazi ya kundi ya makonseil ecumenique kunakuwa manani kufanya makundi kila mwaka, mnakwenda mnakusanyika mkanisa fulani kila mwaka mnakwenda. Mama Rosa alikuwa sudia kwa ile bintu, ni yeye alikuwa katikati ya ile bintu na mbele ya matengenezo ya makundi ile ya ecumenique. Watu wote walimjua makanisa sawa Katolike sawa Kibangwiste na makanisa ingine walimjua sana, walimtambua kama huyu mama ni kweli ni mtumishi mmoja wa nguvu. Kuendelea pale pale, Mama Rosa mkutoka kama anaenda mwabo, anaanza kuambia makanisa vile kwa anatumika, vile kwa anafanya hivi. Hakukuwa na sutie, ni vile vile alisikizana kule kwabo na kutuletea kundi hii ya tunaita jumelage. Mwenye alileta jumelage ya Eproba Seba na wandugu wa Alema ni Mama Rosa pamoja na Monseigneur Kabwe. Munaona jumelage inafanya bintu mingi ndani ya kanisa Eproba Seba. Na Mama Rosa hakusaidia mpaka mkundi ya jumelage, hakusaidia mpaka kanisa ya Eproba Seba. Kuko bantu mingi bali alikuwa yeko anasaidia. Alifanya na liste ya wale bantu bali anza kupokea, sijue kama na sasa bali anza kupokea franga ya usaidizi kutoka Alemanya. Bengine na leo sijue kama kingali banapokelea, na bengine kufundisha kubasaidia kubalipia na masomo. Bantu bashipokuwa bakanisa ya Eproba Seba. Lakini hata sisi kanisa, hata Monseigneur Kabwe hakuwa na roho ya kusema kumkataza seme usifanye hivi na hivi, hapana, mwachilia tu. Bantu mingi baliweza kusaidiwa naye. Hata mimi mwenyewe hapa niko nasema alinisaidia saidio moja siwezi kusahau. Wakati nilikuwa pata wakati ule, mnajua na mimi niko tu maskini, niwaza nitaenda je. Balisema kila mmoja anaweza kulipa ye mwenye biye ya kwenda kule kuvizite Jerusalema, nchi ya Israeli. Nilimwandikiaka Mama Rosa, mimi nasema huko safari hii, anasema ile safari iko très important, inafaa paka na wewe wende. Alituma biye yake ya kwenda na kurudia, kula na kufanya vyote. Tulienda ku Israeli, tulikuwa bantu kama 12 ma nationalite ya kwa chana bali balipenda kwenda, na mimi tulienda nabo vile vile. Tulifanya 2 semaines mu Israeli kutembea kwenda kuangalia mafasi na mafasi, na kule Bwana wetu Yesu Kristo alifanya kazi. Ile yote ile ni kwa usaidizi wake, na sitasahau hiki kintu. Vile mimi niliona kule binapita, vile nilifunza, kwa sababu niliona na macho binabakia ndani ya moyo wangu, niko nikumbuka. Mama Rosa alifanya kazi nyingi, alisaidia watu wengi, na ndani ya kanisa hii hata
kulikuwa watu walikuwa naye vitu wanapenda walipima kumdanganya kufanya nini. Hakutaka kufuata mtu, kama mtu amekosea au anafanya kitu acha anaachilia. Kwa wakati wa mwisho huu tuliona ndugu Filipe, ilikuwa mwezi gani kama unaweza kumweza? Mwezi wa 5 ni wa 6. Filipe Yangala mwezi ya 5, ndio kusema ni safari ya mama Rosa ya mwisho ya kwenda Ulaya. Wakati yako mgonjwa, tunasituka ndugu Filipe Yangala anakuya aseme mimi nakuya kubeba Rosa twende naye Ulaya. Alitukusanya pale pa Central, tulikala naye, alituambia vile alikuya na mashini yetu ya kupeleka kwa hospitali ekografia alikuya nayo. Anasema nilifuata ile mashini kuangalia kama wanabeba vitu au iko, lakini iko mzima. Lakini hapa mimi nimeambia tabeba Rosa, taenda naye, na sisi tuliitika vile iko mgonjwa, mbebe mwende naye bende bamutunzi. Ndio safari hii balienda. Jana tulikuwa tunaikala hapa na Lambert. Maneno nilikuwa huku kuzungumza na mume. Tulikuwa hapana jana mkazi moja. Tulikuwa kumajizuite hivi. Mimi nakumbuka, mimi nasema Rosa walisema atarudia huko September huko. Na waza atarudia sasa, yeye anaendaka kama anarudia na maungu mzuri. Hapa sasa tuko tunamongojea atafika. Kushituka mkaji 2 na 16. Excellence mkena na telefone aseme Rosa anakufa. Rosa anakufa aseme ndio. Nashangaa. Nasema ufaje mtu tuko tunaongojea aseme yako anakuja. Kumbe ni kufa kwake. Ni hivi ndugu na dada, Rosa roho yake haikuwa ya kusema aseme enda arudie enda kafie kwa kulala. Pia wakati alikuwa anasema aseme mimi nakuja huku natumika huku na ikala na mweye mitafia paka huku njoo atanijika. Hivi vanashika iveke pale na mimi atanijika hapa. Siwezi kwenda hata kidogo. Lakini kushituka mkazi 2 Rosa anakufa. Ile tunasema ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu anajuaka mapenzi ya Mungu. Hapa sisi zote tunaikala. Ni Mungu ndio anayua kila mtu vile atakufa na kule atalala. Sasa hiki kitu kinatufikia ni kitu kimoja kia ajabu sana, na hakifuatane na mapenzi ya Rosa, kinafanyika na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Rosa ilikuwa ya kufia huku, kama ni huku leo tuko tunalia. Hatujui matengenezo ya Mwenyezi Mungu, lakini vile Mungu alitengeneza ndio vile inafika na leo. Huyu Rosa tuko tunalia, alipenda sana nchi yetu, sisi wa Kongole, alipenda kutumika pamoja na sisi, alipenda kufia mwetu Mkongo, lakini kuenea na mapendo ya Mwenyezi Mungu anafia kwao. Mapenzi ya Mungu ifanyike na roho yake ipate kupumzika kwa kazi ile alifanya duniani. Mungu awe pamoja naye. Asante kwa huyu Rosa tuko tunalia, alipenda sana nchi yetu, sisi wa Kongole, alipenda kutumika pamoja na sisi, alipenda kufia mwetu Mkongo, lakini kuenea na mapendo ya Mwenyezi Mungu anafia kwao. Mapenzi ya Mungu ifanyike na roho yake ipate kupumzika kwa kazi ile alifanya duniani. Mungu awe pamoja naye. Asante kwa Elance Papa Mume, karibu sana utupatie kwa témoignage kiloko ya Mama Rose vile mulishi naye ma dernière minute. Asante sana.
na wasalimu wote wenye walikuwa kutuomboleza katika kilio chetu, wa baba, wa mama na wachungaji mbalimbali kwa kanisa mbalimbali. Tunataka kuleta témoignage kidogo kwa sababu mchungaji wetu baba Askofu Felix Lumba ameshasema témoignage mkubwa. Sisi tuko watoto wenye tunazaliwa wenyewe wanatulea tangu Mama Rose hadi leo. Mama Rose alikuwa mchungaji kubwa sana wa familia yetu ya Monseigneur Kabwe Kaleza, fondateur wa kanisa hii ya Proba Seba. Ni muda mrefu sisi tunazaliwa miaka ambayo yeye alifika hapa Kongo. Na anafika hapa yeye ndio alitulea, maana kutueleve. Mie tangu mtoto wangu zaidi niliacha mama yangu, nilikuwa na Rose Kogema. Kwanza tulikuwa tungali tuko naenda Gariganze, kanisa la Gariganze mbele. Mimi nilikuwa ndani napewa Mercedes. Niko 6e primaire kushipiringa misingi. Kwa masiku yenye tuko nenda tunakuwa tunasoma, tukamwacha muda mrefu, nikaenda nje nasoma, tunarudia. Tukafika hapa alikuwa shakuwa mtu mzima, akasema hapana, mnisogelee pembeni yangu, mnichunge kwa watoto yangu. Sikuwa peke yangu na mkubwa wangu aishafariki. Marehemu Jose Mulongo alifariki Afrika Kusini. Sisi ndio benye tulibenefisie sana kwa kama mkiluba kwetu wanaita bana banshie. Huyu mama ni mama kweli. Na sisi hatukujua mama mwingine hapari yeye. Na wakati inakuwa miaka ya nyuma tukamchofea karibu, njoo hapa hivi tuko, anaanza kuonesha masinya faiblesse na kutulaka kila mara eko na tulaka, na anatuambia mubakie paka munjia ya ukweli. Na njoo ile njia ya ukweli paka leo tuko nafata, na matunda yake iko naonekana njia ya ukweli. Mwenye iko munjia ya ukweli na njoo mwenyewe anaona ufanye wapi. Ni kweli huyu mama kama jinsi Monseigneur anatokea kuleta ushuhuda wake. Siku ya nyuma alikuwa mgonjwa. Na kama alikuwa mgonjwa, aliacha kila siku eko nasema, mimi napenda nibakie huku, nifie huku, munizike hapa na mtanizika pembeni ya baba yenu Monseigneur Kabwe Kaleza. Tukasema sawa, yote ni mipangilio ya Mungu. Na wakati aliugua hapa tukampeleka hospitali, akarudi akatuambia muendelee kunitunza hapa. Tukasema hapana. Pamoja na bandugu yake vilikuwa huko Ulaya, wakasema hapana, mnaweza mkamwita huku kwa matunzo ya huku, kisha atarudia mois de septembre njoo atarudia. Tukasema sawa. Tukamwona baba Philippe anakuja, akakuya. Baba Philippe ni mmoja mwenye anaangalia makanisa yetu kule kwa Ulaya Verem. Akafika akatuambia, tukakusanyika, akasema sawa, ende mbele akapate matunzo. Wakati alipata matunzo siku ya nyuma alibaonesha kule kwenye Ulaya pamoja na wandugu zake, akasema hapana, sasa inaenea, mimi muniache nirudie Septembre, inaenea, muniache nirudie kule njoko bandugu yangu na batoto yangu benye niliacha kule. Na katika batoto ya Rosa tuko ba mingi sana, liste iko mrefu benye alisomesha leo, ba autorite, ba ministre, banani na banani bote banapitia ni mwenye nyuma hii yenye tuko nayo hapa tunaikara. Mbele tulikuwa kule Wema, tukatoka Wema ndio tunakuya. Alisaidia kanisa sana mpaka leo hii sisi batoto leo tunakamata na sisi kanisa, na wakachangia kabisa ya kusema kama hivi unakuwa mkubwa utumikie sasa Mungu. Na hivi leo niko secretaire executif wa kanisa ya Proba Seba. Ni kwa nguvu ya wachungaji wote walisema kama mtoto anakomea inabidi na baraka ya huyu mama na mihangaiko yangu yote nafanyaka, akasema hapana, ukue unichunge ubakilie hapa. Na hivi alienda, tulikuwa namsubiri arudie.
Mungu ana mipango yake, kwa sababu ye mwenyewe mpaka magharibi maonzera katero anarapele. Hii ni bandugu yake ndio beko nakwambia. Anabambia ingelikuwa mzuri sana mimi naenda kufa pembeni ya familia yangu. Familia yangu ndio kanisa yake iko. Alisuete sana alale huku. Sasa yote ni mapenzi ya Mungu. Enye anafanya ke abakie kule, yote ni kumtolea Mungu. Kwa hiyo témoignage ni kubwa, hatuwezi kuimaliza hapa sasa. Jo sababu yake tulisema kama fatana na mesure barriere na magonjwa yenye tuko nayo, kanisa ifanikiwe hapa nyumbani kwake. Ndio sababu tuko hapa, na ndio kupitia ile kwa jina ya representant legal Monseigneur Eli Kabweka Mulongo, yuko hivi sasa beko Almanya kumaziko. Hapa kanisa iko nafanyika na bobe beko kule kumaziko, iko memoma tuko na jikomunike. Tunawapikia asante sana kanisa yote ya SCC na wandugu zetu wengine mbalimbali wenye walikuya kwa maombolezo ya siku ya leo. Tunampigia asante sana kwa sababu huyu mama hakuangalia mpaka kanisa ya Seba. Aliangalia makanisa mbalimbali mingi, na makanisa mengine ilikuwa paka na nia ya kumtoa huku kumpeleka huku. Alibaki na msimamo kwa sababu alikuya ni kwa ajili kabisa ya kanisa ya Proba Seba. Haikumziwia kusaidia ulimwengu wengine, na alisaidia. Ndio maana yake presence ya watu mbalimbali wenye wako hapa, sio paka Seba family, hapana, ni watu benye alishasaidia ulimwengu wetu huyu wa Kongo. Kwa haya machache yenye tunatemwanye, utakuwa bengine nao batapita. Kuna batu bengine babure tu balisikia benye alianza kubasaidia hapa. Mara saa zingine sie tulianza kubambia hapana msikuye, alikuwa alikuwa nakataa, yeye ni wa mtu yeyote. Hakukuwa wa balubakati selma au hakukuwa, ni bote michanganyiko yote alikuwa nabo hapa, na tuliishi she bote, na tunasema huyu ni mama. Na ndio sababu yake leo tuko na sheria ya kucelebre maziko yake yenye kunapitikana kule Alemanya, na magharibi batatupa ripoti yote yenye kwa huko. Na mipigia asante sana kwa kuya kwenu, na maombolezi tunaendelea ipite salama. Asante sana. Kukiwa mengine tutarudilia baadaye. Asante sana. Témoignage mkubwa kutoka Baba Askofu Kumba na kutoka ndugu mume, wanesha kusema mambo yote iliyokuwa ya lazima zaidi. Sisi tunataka kuongeza kidogo tu kungambo ya kazi, jinsi tulivyotumika naye na uchungaji wake ulikuwa mzuri sana kungambo yetu. Tunasikia toka muda alifika hapa na wingi wa miaka anafanya katika nchi yetu ya Kongo. Ni kweli alikonsakre vi yake katika mikono ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndani ya kazi na matendo. Matendo yake na kazi yake ni mingi sana, hakuna namna kuweza kuibalula. Mnajua mtu kufanya 48 ans ya vie missionnaire sur la terre de mission ni kitu munene sana. 48 ans, c'est presque un demi-siècle. Kwa ngambo yangu pekee nilimufamia na kuingia naye contact katika mwaka wa 1978, kwa sababu mwaka ule 78-79
alikuwa katika nyumba yake, alikuwa anachunga mchumba wangu. Wakati ule alikuwa mchumba wangu mama Kyungu alikuwa mgonjwa sana. Mama Kyungu alibakia kwa nyumba yake kadiri ya miezi mingi sana na magonjwa ya kweli. Yeye alipoprendre en charge pale, akamtunza, akamnawisha maji, kumsafishia manguo, kumupa chakula na vitu vyote alivifanya peke yake kwa nyumba yake. Katika mwaka wa 1984 mimi nilichaguliwa kuwa mzee wa kanisa ya pale parokia yetu Central, na nilitumika naye pale, mimi kama mzee na yeye kama pasteur. Tulitumika vizuri sana, hakukuwa shida hata moja. Mu 1997 nilipagaliwa mafuta kuwa pastori, na nilikuwa sawa vile assistant wake, tukatumika pamoja naye. Tulitumika kwa harmoni ya kweli, hakuna hata siku moja tulikosana naye, lakini ilikuwa ni furaha tu na cheko. Ndio kwa maana katika mwaka ule ule nilichaguliwa tena kupata kumsaidia kazi ile aliyokuwa nayo ya partenaria ya kanisa yetu Eproba Seba na kanisa ya Evangelique ya Verem pale Almanya. Ni yeye alikuwa na represente ile partenaria hapa kwetu Kongo. Alafu kwa sababu kazi ilikuwa mingi, waliniomba nipate kumsaidia. Nilianza kumsaidia kazi ile toka wakati ule hata leo hivi niko nawaambia, nilitumika pamoja naye. Na hivi anaondoka ndani ya kazi ile, ananiacha peke yangu, lakini tunakuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na watumishi wake. Hapa tuko ndani ya komite, tunaendelea kufanya ile kazi alituachia. Muda wa miaka yote tulikuwa naye pamoja kwa ndani ya kazi. Niliona matendo mingi sana ile aliyoyafanya kwa watu mbalimbali na kwa sisi pia, na kwa kanisa lote la Eproba Seba na makanisa mengine mengi sana. Alifanya kazi nyingi sana na watu wengi kupitia kazi yake, kupitia yote ile aliyowafanyisia wengi leo ndani ya kanisa yetu Eproba Seba. Hata watu wa nje ya kanisa yetu walimpanga jina, na mimi katika nyumba yangu niko na mtoto mmoja yuko na jina yake Roho, eko hapa katikati. Kama vile mlisikia mwaka wa 2019 alianza kuonesha masinyo ya faiblesse, anaanza kuwa mdhaifu, mara wanampeleka kwa hospitali anarudia, wanampeleka kwa hospitali anarudia. Ilionekana sema ilikuwa vizuri zaidi apate kuenda kupata matunzo kwao na karibu na jamaa yake. Ndio kwa maana mlisikia ndugu Philippe Yangala alifika hapa mwezi wa 5 akamchukua.
na wakati alipomchukua anaenda naye, tulitumaini ya kwamba ni mwezi hii ya kenda alipasha kurudia hapa kuendelesha kazi, lakini pafasi ya yeye kurudia ni habari mbovu ili tufikie. Basi kwa kifupi, Mama Rose, Dada Rose na mchungaji Rose tunahakikisha hapa ya kwamba kweli hakika alifanya kazi yake vizuri ya mission. Alifanya kazi yake vizuri en tant que missionnaire hapa nchi yetu ya Kongo. Yeye alikuwa sawa vile muti unaotoa matunda mengi sana, matunda mengi mazuri, na watu wengi walipata kula matunda yake, kwa sababu wengi walipita kwa mkono wake, walilelewa kama vile ndugu wetu anatoka kusema hapa. Mama Rose alikuwa ni pilier ya kanisa, na sasa ile pilier inavunjika. Alikuwa ni mama mzazi mwenye watoto wengi, na sasa watoto wamepoteza mama yao, wanabaki peke yao. Mama Rose alikuwa ni chemchem ya maji matulivu. Niliona watu wengi ndani ya shida, ndani ya magumu ya kuachana, walifika kumuona, na hata kama hakuwa na kitu, alisimama na kutembea kwenda kutafuta fasi yote tu kusudi apate kusaidia. Mama Rose anamaliza mwendo wake, na kwa sababu anamaliza mwendo wake kwa usalama, hivi ametuachia sisi mfano wa mchungaji mwema, mfano wa mama wa kweli, mfano wa mtumishi wa kweli, mfano wa uvumilivu wa kweli. Kwa sababu kutumika mbali na nchi yake muda wa miaka 48 haikukuwa kitu nyepesi. Magonjwa, matatizo, mangaiko kadhalika, yote aliweza kuyavumilia. Hivi ni kwetu mfano mwema wa sisi kuweza kufuata, tuweze kufuata mfano wa mama. Basi jinsi tunavyosoma katika kitabu ya Ufunuo sura yake 14 na mstari wa 13, asema heri wale wafu wanakufa katika Bwana. Asema ndiyo, Roho anasema wapate kupumzika kwa kazi yao na matendo yao inafuatana nao. Ndiyo, mama yetu anakufa katika Bwana, tunashuhudia, kwa sababu iliondoka nchi yake na kuja hapa. Mama yetu anakufa katika Kristo. Mama yetu atapata pumziko njema karibu na Mwokozi wetu, na matendo yake yote ilikuwa nyingi sana.
itamusindikiza. Kakimbo toto yangu kuna mimi ninalala, nilikapata grasi ya huyu mama. Sino nadhani ningekuwa tu nje na leo, lakini leo ninapata nafasi ya kuweka kichwa kwa sababu nilipata usaidizi kwake. Matendo itamsindikiza na matendo itasema mbele ya Bwana. Sio matendo yake tu itamsindikiza, lakini ushuhuda wetu na mapendo yetu itamsindikiza vile vile. Na kwa sababu hii nafsi yake ipate kupumzika kwa amani ndani ya jina la Yesu Kristo. Amen. Kisha tena kisante sana kwa baba representant ya Cypriana kwa wote kanisa huko hapa. Kwa vyote walisema napiga kisasi kwa mama. Lakini nitasema tu kifupi mkadiri ya masomo yetu. Wanasema mingi mama Rose alifika hapa M73. Mimi na baba askofu secrétaire episcopal. Niko Bulaya. Ameacha hapa tunafanya kazi sekretariat. Wakati mama Rose alifika hapa kwa paroisse ta moyo mwipatikane ndani. Na paroisse yetu ya Probae, Procate, Probae kwa évoluer. Ilikuwa pale Kasungami 5 ans. Na pale njo palikuwa baba Kate Brundu. Na baba Banza, na baba askofu wa zamani pale baba askofu Kabeleweka, baada kutumikia kazi pale pa Kasungami. Kweli wakati mama Rose alifika hapa, anaanza kutoka huku kwake kwenda Kasungami na Nkinga kwenda kungama pale. Na kweli panda wakati ile baba Bulaya akuja kumlamukia mama Rose tupanisha masomo pa Kasungami ile batima Dinamo. Baba watu wabezo ile Dinamo iko ferme. Babeshi baba lende pale libakia. Tuweka maekole primaire pale. Na babwana babanza lukwa baba babondo bayuka tulikuwa nabo pale. Asikuacha masomo wazi. Na ni yeye avec implication yake balma wanaanza kutuma subsidi juu ya masomo ile walimu wapate kulipa. Na pa paroisse pale petu chaque dimanche 8h pasteur Rose na pasteur anachukua na kinga tunaungama naye tunakula naye anarudi tena kwake. Wandugu tawatu mfupi vitu alifanya kwa binene sana. Na komei naye pamoja humu mseba. Alienda kufanya masomo kwa Malemba. Alifungula madispensaire tukampeleka. Nasema asante kwa kuwa kanisa parce que nasema masomo yetu yote pesa kama inakuwa leo tunatumika ni Rose anatusaidia na contribution bado. Hospital baba mmoja anayua alikuwa kijana, mama chungu alikuwa mtoto, lakini Rose alikuwa sana. Leo baba chungu baba nani nampiga baba sekretari executive mume akisante sana mchunga Rose hapa. Ilikuwa sasa kanisa yetu mwache kidogo mbele, alifanya en charge dans tous les problèmes. Chakula, matunzo, baba mume anataka Rose kwa hiyo jambo. Kama niko hapo digresa, lakini nasema sana baba ezeko wetu tumuombee. Na wale wote wanabakia wale pale responsable wa masomo. Ba mama wenyewe. Qu'est-ce qu'ils n'ont pas fait? Ile foyer yabo. Ba mama anafanya vitu sana yabo. Ikitoaje? Wewe kama Mungu sasa ni mbeba. Yake vile ilikuwa kulala huko lakini analala kule, Mungu msaidie. Na pia msante kwa sisi wote baba Mungu anapiga sana. Baba tunataka nikande president pia. Baba askofu wetu assistant Monseigneur Umba Kilubailunga anasema mwaka Monseigneur Rose aliweza kufika hapa. Anasema ni tangu mwaka ya 1973. Na mimi nitaongeza kidogo. Tasema tu ushuhuda kidogo. Kufika mwaka ya 1977 kule ku conference episcopale annuelle ile ya Kabalo ni kule Monseigneur Rose alipata nomination kama vile president communautaire
wa bamama Baeproba Seba. Mama huyu alitumika pamoja na wamama. Kama nikikumbuka vizuri, mu 1979 Monseigneur Rose alifanya konferensi yake ya kwanza na bamama hapa kwetu Lubumbashi, na teme yake zaidi alishimamia tu juu ya mapendo, na ile mapendo sababu na yeye pia alikuwa na ile mapendo, na alisomaka barua ya Rit moja kuanzia 16. Akakumbuka maneno ya huyu Rit na Naomi, jinsi Naomi alipenda mkweo yake, na akaweka nukta pale ya kama kanisa tunatumikia mapendo, vile tutaonekana kama watoto wa Mungu. Mama Rose, Monseigneur Rose, mama directrice wa Evre Medical, Mama Rose, tunaikalia hapa tuko nalia, lakini leo hayupo tena. Tunakuwa tunakumbuka matendo yake. Ni kweli sisi wa mama tunasema hivi, huyu Mama Rose hakukwe tena Alemande. Mama Rose alikuwa sasa ni mama Kongolese, sababu vitu mingi alikuwa yuko na participe. Mama Rose alioea batu mingi, alibaoea babibi. Eko nenda kupredote Mama Rose, eko nenda kuweka dot ya batu ba mingi, sio tu batu ya kanisa ya Baeproba Seba. Tunashikia banasema vitu mingi. Mama Rose anatumika na batu ya Methodist. Mama Rose anatumika na Katoliki. Mama Rose anatumika na maministeri, pia anakuwa kibajengia hata na makanisa. Tutasema nini? Huyu Mama Rose alikuwa mama Kongolese, sababu wakati tulikuwa tukifanya makonferensi na Mama Rose alienda fashi yote kama vile mambre wa kanisa ya Baeproba Seba. Mama Rose alienda Mulongo, Mama Rose alienda Bukama, Mama Rose alienda fasi yote. Tunapika pole sana kwa kanisa ya Baeproba Seba kwa jina ya Monseigneur Evêque President Provincial wa SCC Monseigneur Kapia, kwa kuona kama mnapoteza nguvu sana. Maushuhuda yote wanasema inaonesha kazi mnene ya huyu mama alifanya, na mama wa kumaliza anasema anakuwa ni mkongomani tu, maana yake alibeba Kongo sawa patri yake ya pili maisha yake. Kwa kufuatana na ushuhuda wa Papa Evêque Assistant, alisema kama miaka alikuya kwa nchi yao iko kidogo kuliko miaka anapitiza huku kwetu ni mingi sana. Ndio personnellement mimi nilimfanyia Mama Rose, ni mtu mzuri. Kwa kipande cha ushuhuda kidogo, yeye kama mtu mwa generosity ya nguvu sana. 75 wakati mimi nafanya ndoa, sababu ni Askofu Kabwe aliunganisha ndoa yangu, nilikuwa namaliza masomo ya secondaire, akaniambia kama unaweza kujika nikutume uende kumlungishi kufanya theology. Hata kama ikufanyike, niliona kama alikuwa na moyo mwema sana. Naomba kanisa la Seba, Mungu awabariki sana kwa kuchunga mama huyu missionnaire. Hii ni ombi ya kama makanisa ile kuna wa missionnaire ifate modeli kama yenu ya kuchunga mama huyu miaka mingi. Kazi mnene mlifanya kufika mpaka na wakati Mungu anachukua nafsi yake. Sababu ya kukumbuka na kazi mnene ilifanya mtumishi wako Mama Rose, kwa leo yuko tena ametoweka. Na tunajua kama siku za leo pale Alemani ataingia, mwili wake utaingia katika udongo kufuatana na maandiko, lakini nafsi yake itarudi kwa yule Mungu aliyeitoa.
Basi unapenda kuacha kanisa Yehova sema mikono yako pamoja na jamaa mzima anayoiacha. Endelea Mungu kuwalinda na kuwachunga, na hii kwa fundisho ya kila mmoja ya kuona ya kama wakati nitafariki wale watabakia watanizungumzia nini, sababu tunaimba tunasema ya kama tukavulukwa na bakashana, wale watabakia watatukumbuka kwa ajili ya kazi tuliyoifanya katika dunia. Basi bariki kila mmoja nikaribia hapa sababu ya kusindikiza mama huyu na pokea nafsi yake. Tunaomba mchina na Yesu. Amen. Bwana Yesu atarudia kuchukua kanisa lake. Bwana Yesu atarudia kuchukua kanisa lake. Atasimama pale hewani, itakuwa ni shangwe kubwa. Atasimama pale hewani, itakuwa ni shangwe kubwa. Hosana, embe haleluya. Hosana, embe haleluya. Kule mbinguni hakutakuwa vilio wala mateso. Kule mbinguni hakutakuwa vilio wala mateso. Kutakuwa baba furaha kumwona mwana wa Mungu. Kutakuwa baba furaha kumwona mwana wa Mungu. Hosana, embe haleluya. Hosana, embe haleluya. Haleluya. Mina shukuru Mungu kabisa kwa sababu ya siku ya leo sisi kukusanyika hapa. Nashukuru viongozi wa kanisa ya Eprova Seba kunitaja ili nishindikishe hii ushuhuda mnaleta hapa kupitia neno la Mungu. Mungu atubariki sana. Niko na magumu hapa, mnaniona juu ya kuhubiri. Niko na magumu mnene. Kwa sababu gani? Monseigneur Rose huyu missionnaire, tunasoma tena kitabu ya Timotheo wa pili yenye aliandika missionnaire Paul. Amen, amen. Mimi nakuwa na magumu ingine pa kuona mimi sauti yangu naweza pata isikia. Pa kuona hii kitabu mimi nasoma hapa ya Timotheo wa pili sura yake 4 verset 6, 7 na 8 yiko na semea juu ya témoignage ya mwisho ya mtume Paulo. Amen, amen. Mimi sione kule mitendea na hii maneno. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu gani? Siku nilifika hapa mu 1994 mu Oktobre,
Monseigneur Rose akanipokea, kitu ya kwanza alinipatia ni Biblia. Tuseme amen. Et puis je me demande kama kweli alinipa Biblia juu ya kusema, nikahakikisha ushuhuda wake. Sikujua. Mais leo inakuwa kama vile ni prophecy. Hii kwangu ni prophecy. La toute première chose, Rose sawa missionnaire alinipatia ni Biblia, njoo alinipokea nayo. Kitu ya pili napata magumu mbele ya hii bitu si comprendre. Rose anauza nyumba hii 1995. Mtu wa kwanza kulala umu mnyumba ni mimi. Sijui kama wakubwa mlijua vile, njoo mnipatia mahubiri. Mimi sikujua. Hapa Pampango niko na magumu sana ya kusema ushuhuda ya Rose kupitia hii kitabu, kwa sababu hapa Rose alinioea hapo bibi. Mina corrige kidogo, moderateur anasema famille Monseigneur Sakulanda bataimba na mama wa kwake. Ule mnaona mrefu hana mama wa kwangu, ni mtoto alizalikia hapa Pampango. Ule mtoto mwenye kumupanga njina yake Marie. Marie ni njina ya mama yake ya Rose. Eko natoka kushika mama yake, anafika hapa, ule mtoto eko nazalika, anasema huyu ni Marie, le nom de ma mère. Wa kwanza kuzalika hapa Rose, ye mwenye anampanga njina, huyu ni Rose, njina yangu. Wa pili, ye mwenye Rose anampanga mwanaume Kabweka Aleza. Amen, amen. Le petit Samuel, c'est comme ça qu'il l'a appelé. Vraiment, maneno hii iko matata sana kwa Évêque Sakulanda. Évêque Sakulanda iko na hubiri kushindikisha témoignage ya Rose mukalite ya collègue wake. Je suis son collègue. Nous avons été consacrés évêques le même jour, le 30 juillet 2002. Amen, amen. Et voilà, hii tunasoma hapa ni ushuhuda wa mwisho wa mtume Paulo kama mzazi kwa mtoto yake kijana Pasteur Timothée. Leo ni ushuhuda wa mwisho wa Monseigneur Rose, haina kwa mtoto yake, lakini kwa batoto yake tunaikala hapa. Mungu atubariki sana. Kitu ya kwanza anasema hivi, mu verset 6. Le moment de mon départ approche. Paul kisha kufanya kazi mingi anasema, mimi naona wakati yangu ya mwendo ya safari inakaribia. Haina safari ya kwenda kutangaza injili. Haina safari ya kwenda kutafuta bitu aleta, hapana. Ni safari ya kwenda kwa Baba, kwa sababu lufu yake inaonekana. Amen, amen. Mulisikia hapa Mama Rose hata alikwenda kwa Almanya, alisema mimi niko natamani kurudia nifie huko. Donc aliona kifo yake. Sasa wakati aliona kifo yake, sawa Paulo anasema nini na mtumishi kijana Timothée? Anasema hivi, mimi naona ninakombana vita mzuri sana, napiga vita. Paulo mtume anakombana vita. Sijui watumishi wa Mungu mnajuaka vita. Vita maana yake inaletaka bifo. Shibatu beko na beba masashi, mabali, mabitu kani kupigana vita. Sasa njoo nilijenteroger huyu Paul. Rose anasema Sakulanda, j'ai combattu, nilikombana
mzuri sana. Jo mimi nasema hii vita ni ya mzuri, haina ya kuua bantu. Amen, amen. Amen, amen. Haina vita ya kuua bantu, haina vita ya kuleta makelele mumisa. Ilikuwa ni conflit spirituel. Amen, amen. Musikie conflit spirituel vile iko na anza. Paulo eko nenda kwa kazi balimupatia ili akafunge waaminifu awalete ku Yerusalemu. Anafika munjia ya Damasiki, Bwana anamtokelea, anamwambia Paulo, kwa nini unanisumbua? Amen, amen. Kuja sasa ni kufanya mtumishi wangu. Amen, amen. Baba anatuambia Monseigneur Rose, yeye alikuwa eko kumasomo, eko nafunda. Mungu anamupitia baba Monseigneur Kabu Rose, tutakwenda pamoja na weye ukamtumikie Mungu kwetu kukongo. Amen, amen. Sawa vile Paul hakukatale, Rose hakukatale mwito. Unaona pa kujideside. Paul anasema kuko bitu niliona sawa bia faida. Paske mu mission mula alikwenda ni mission ya heshima. Kama alifunga waaminifu, walipaswa kumpatia malipo. Lakini ile vitu yote ilikuwa ya maentere. Paul alisema, pour moi niliona sawa vile vitapikio. Amen, amen. Vitapikio. Sijui kama mtu anaona vitapikio atapenda tena kubilambula. Sijui vile. Nani atalambula vitapikio? Mkikachoke peko nasema ni vitu moja ya kuzeloka. Donc kama unaiona, unasikia na kuroho kuna nyonga, unatapika. Amen, amen. Paul anaacha vitu vyote. Ile ilikuwa faida, ilipaswa kumpatia ukubwa. Un grand philosophe, alijua vitu mingi, mtu mwenye kufunza kabisa. Lakini alisema ile ilikuwa ni akili yangu, mimi naacha. Kwa sababu niko nasikia, iko na kombana na mtu mwingine anaingia ndani. Tuseme amen. Ule mtu yuko napikana conflit intérieur, yuko napikana na sheria ya mwili. Amen, amen. Paul alikatala kuoa bibi. Batumishi ba Mungu hapa, mtafunza Biblia kama mtapata bibi ya Paul na mtoto ya Paul. Lakini Petro alikuwa na mko yake. Ndio ule tunajua sema kumbe alikuwa na bibi shini vile. Lakini Paulo alikatala na kuoa. Na alisema wale wanapenda kumtumikia Mungu sawa mimi, bafanye vile, mais ce n'est pas possible. Amen, amen. Monseigneur Rose ataweza kudeside conflit interne kwanza ya moyo wake, kwenda kumtumikia Mungu. Ku Afrika kule kuko na iyala malaria, kule kuko mafievre typhoïde, ile wakati kuko ma tuberculose, kuko na malepre. Mais sasa ana décidé, elle va s'engager. Amen, amen. Voilà. Ninapaswa kuheshimia sheria ya pili, inanigonga pamoja. Conflit interne et spirituel. Ya pili, ana décidé, à moi, Sakulanda, elle m'a dit ceci dans cette maison. Sakulanda, nilipaswa kuolewa, lakini nilikatala kuolewa. Nitamtumikia Mungu. Sikia ni kitu kizuri. Amen, amen. Mimi nasema kumbe huyu sawa mtume Paulo anaacha na mafaida yote ya kimwili. Wapendwa katika Kristo Yesu, Monseigneur évêque, premier représentant légal, ce n'est pas chose facile anatuambia. Et alikuwa sawa Paul, ne suis-je pas apôtre? Unaona ile andiko kwa Wakorintho, est-ce que mimi sitaweza kubeneficia kubitu ya mwili? Sitaweza kwenda hata msafari na mabibi badata beko na tushindikisha sawa wengine? Mais Paul va renoncer à ça. Sawa vile Monseigneur Rose pakuya kutumika kwa Afrika sawa missionnaire, unapaswa upate soutien ya VM. VM ndio inalipaka kwa missionnaire. Rose, uko nenda kule kwa Afrika, inapaswa tukusaidie
condition inapaswa kwenda mwéglise missionnaire. Mais kama unakwenda kum'église africaine, shei hatutakusaidia. Qui va décider? Amen, amen. Amen, amen. Ça c'est une vérité. Qui va aujourd'hui accepter kutumika mwile conditions? Mais Rose anajiengagé. Voilà le combat. D'abord ana dominé ile yenye ilikuwa mawazo yake ya muroho, ile ilikuwa anaidomine, anaipika vita. Amen, amen. Anaishinda la victoire. Amen, amen. Et maintenant elle est sur le sol congolais. Anafika hapa kama mtume Paulo anasema hivi, sasa Sakulanda, moi Rose, j'ai combattu un bon combat et me voici maintenant à la fin. À la fin anafanya uchunguzi ya vile alifanya sawa Paul missionnaire. Quel est le rôle d'un missionnaire? Un envoyé de Dieu. N'est-ce pas celui d'évangéliser? Amen, amen. Nikiwa munjani ni kuevangelize. Mimi Sakulanda tulianza kula kukari na Rose na matembele tulianza kulima hapa. Anajikata. Paul asema mimi naanza kujiprendre en charge mu mission missionnaire ile niko nayo. Niko nafanya na matante njoo nipate kuishi. Amen, amen. La vie de Rose comme missionnaire. Paulo anasema ça c'est certain. Une assurance, une ferme assurance. Anzia na verset 1 du chapitre 4. Je t'assure, toi mon fils Timothée, devant Dieu et devant Jésus-Christ, je t'assure, nilikombana vita mzuri. Rose ananiambia, anakuambia, anatuonesha nilipigana vita mzuri. Mama anasema wapi kweli? Alienda na kukomesha. Wapi hakukweli? Mkabula mechi. Nani? Kama Bwana Yesu anasema, niko nataka kumaliza. Ule yoyote batu bale wanaitwa les bienveillants. Kama unamupa mutu mkopo ya mai ya bariki, Bwana anasema wewe utabarikiwa mara 100 au centime. Amen, amen. Mais dans cette maison ici, Rose m'appelait. Sakulanda, demande à ce papa-là, qu'est-ce qu'il cherche? Oh, baba anasema habayakula chakula. Non, attends. Et je sais que pour vous les Congolais, il faut toujours le bukari. Non, attends, il y a un morceau de pain. Anamupa mbele morceau de pain, et kumwisho ananyambia Sakulanda umupatie mai. Mungu atubariki sana. Kama leo mwa nyumba ya Rose, ule baba paye kurudia, atanyambia sema umuulize, kunyumba beko ngapi? Kunyumba. Atayua na statistiki efektifu ya kunyumba yenu. Wakati anayua, sasa tuko na ngoko. Pa, n'est-ce pas? Nous sommes à 2. Tunakulaka hii. Bo beko 7. Alors tunapasha kuitouple. Hein? Amen, amen. Mais ça c'est une réalité. La vie du missionnaire Rose. Kama hauna bunga inesha kuisha mule, ile muhembe, kushukue hembe. Kushukue hembe, wewe uko na kushaka hembe. Rose atakuuliza, umwambie beko bangapi? Sakulanda, tosha mahembe kule. Ili avokatie ilikuwa hapa. Amen, amen. Yani ni mtu alipiga vita mzuri sana. Kitu ingine,
Rose alifanya nini? Sawa missionnaire. Mnajua Paul anamupata un monsieur Timothée. Mama yake ndio banasemaka alikuwa juif. Baba yake kama ni grec. Donc beko na mconsidérer un grec. Un monsieur là de la nation. Amen, amen. Amen, amen. Batu ya ma nation ku Israël vraiment balikuwa tuseme misichambulane quand même, tuseme ni batu moja hapana na Mungu, donc les bashenji. Amen, amen. Mais Rose atacha Bulaya yiko propre akuye mu pays des indigènes, ajifanye na ye indigène. Oh, ninakumbuka sema c'est vrai. Paul qui était le missionnaire pour le païen, aujourd'hui c'est Rose qui fut notre missionnaire pour nous les païens, pour nous approcher auprès de Dieu. Amen, amen. C'est pourquoi vous voyez, aujourd'hui là, Sakulanda prêché, moi. C'est Rose qui m'a fait grandir ici. Chaque matin, tout qu'on a kunywa café moulé, avant tout, tout nasoma Biblia. Voilà le fruit qui demeure. Amen, amen. Nous sommes les fruits. Et Papa Baudouin l'a dit. Il est pasteur. Pas seulement nous autres. Batu bengine, mutaomba seme Sakulanda alisema mtu achilie. Bengine hapafate makomunike, bengine ile tuliandika haibafikie. Hatubazarau, ils sont nombreux. Amen, amen. Batoto ya Rose. Mukifupi. Rosa anatuambia nini? Anasema mie, kui kazi yote mimi nifanya. Mimi naipika mzuri, sasa niko nenda kwa Bwana. Bwana mwenyewe wa kweli. Le juste juge. Eko nenda kwa juste juge. Aina kukomparaître Dieu baka mjuger, baka mkondane, mais plutôt akapata zawadi. Munihurumie kwa paske mimi nasikia iko mzuri sana, mkaungu iko na nitembea hivi. Mimi fia tena kusema na mkikachokwe ile banasema masaula. Mtu unesha kutumika banisha kumpa salaire, mais banaanza kukuongezea maprime. Mungu atubariki sana. Voilà. Rosa anatuencourager. Mimi nakwenda kwa Bwana wa kweli, Mungu wa haki, Bwana wetu Yesu Kristo, juu akanipatie masaula. Ile masaula eko nenda kumpatia. Kitu ya kwanza ni taji. Amen, amen. Amen, amen. Taji ya nini? Heri wale watashindwa, Mungu atawapatia taji ya uzima. Heri wale watafika kumwisho watumishi ya Mungu, Mungu atawapatia taji ya utukufu, la gloire. Amen, amen. Lorsque le sacrificateur, le Seigneur Jésus apparaîtra, nous serons semblables à lui. Nous allons partager la gloire du Christ. Nous aurons la vie du Christ. Et nous aurons les corps du Christ. Wapendwa katika Yesu Kristo, mimi namaliza paka. Mama Rosa ameniambia, anasema, wende ubaoneshe. Pas seulement à moi Rose. Amen, amen. Pas seulement à Paul, mais à toi aussi Timothée Sakulanda. À toi aussi, le secrétaire exécutif. La couronne t'attend. Tembea. Ça va venir missionnaire à Tembea. J'ai combattu le bon combat. Et maintenant, la couronne m'attend. Wapendwa katika Kristo Yesu. Tukuwe sawa Monseigneur Rose. Tujenge kanisa ya Yesu Kristo. Tujenge SSC. Rose ali participer kwa SSC. Pas avec des foujo, non.
quand elle dit ah ça c'est foutu, c'est-à-dire anaisha kupata na solution ya kukuapaiser. Cultivons la paix dans nos communautés. Cultivons la paix au sein de l'Eproba Seba. Cultivons la paix dans la République du Congo. Aïna Dieu kutafuta intérêt particulier. Non. Paul alitafuta intérêt communautaire. Aliacha vitu vyote. Et aujourd'hui, nini litakugawanya na mapenzi ya Mungu? Juu ya kikabila tunaanza kuharibisha Kongo. Juu ya kikabila tunaanza kuharibisha makanisa. L'Allemande, elle a dit moi je suis congolaise. Alléluia. Mais ça c'est certain. Rose, sawa mzungu, bale ba voisin beko hapa. Elle n'a pas laissé les immondices. Mais leo mpango ya kumpembeni. Kuko machupa iko ndani. Mungu anachunga paka mera tu ya historia. Mais Rose, elle m'a appelé. Sakulana, tutoshi. Non, il ne faut pas que l'eau stagne. Ah, qui va aujourd'hui faire l'assainissement du milieu avec ses mains et qu'on a bamba, na mwa poto. Rose, la missionnaire. Rose, hakuchunga paka bamba. Alichunga na nyama. Hapa. Sakulanda, non. Quand les Zingwa ont mangé, le reste, c'est pour nos amis. Les moineaux, ils vont venir. Uko na lisha ba mwano ngapi? Homme de Dieu. Munesha kubatia na kuua na ba makaka. Et maintenant, nos enfants, wapi bataiwaka ba makaka? Rose, que nous pleurons aujourd'hui. Alliance kulisha na bandeke. Alliance kulisha bandeke. Ce que je vous dis est certain. Rose n'a pas utilisé l'insecticide munyumba mule. Utaua na banyama bengine ba innocent. On va dire ouais ule moustika na kuluma. Voilà la justice. Marchons mes amis sur la voie de la justice. Et kama tunatembea mu voie ya justice, basi tutapata uzima wa milele. Mungu atubariki sana. Mkie wa nduku kwa sindo kubwa. Tuzilamukie kwa kupika mikono dekala. Salimu. Musimame tupate kwa salimu. Narudilia tena kwa jina ya representant legal Monseigneur Eli Kabwe Kamulongo kumipa pole kwa kuya kutomboleza siku ya leo, siku ya magumu, lakini inakuwa siku ya furaha kwa sababu ni siku ambayo mtumishi wetu anatuacha na anaenda katika jina la Mungu. Kwa hiyo tunanikaribisha tena. Sisi ni 49e Eproba Seba, na furaha kubwa sana kuona representant wa president provincial wetu wa Katanga, ni Grand Katanga anakutuma kwa kuya kujirepresente. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunampigia asante sana. Tuko wote pamoja, hatubaki mayatima, lakini tunabaki na sauti la Mungu. Asante sana. Ninamukumbuka depuis l'école de dimanche jusque baptême yangu, alinyokelewaka Bible, na ile Bible
verset ya baptême yangu ile renipaka ni Philippiens 2:13. Na ile Philippiens 2:13 inasema, c'est Dieu qui met en toi le vouloir et le faire selon ton bon plaisir. C'est que kama niko hivi niko, c'est Dieu tout lui-même qui veut que je sois comme ça. Amen. Minapenda nimwimbie mwimbo moya. Au jour heureux, jour de bonheur, lumière et paix, joie ineffable, ô Fils de Dieu, Saint adorable, à Jésus j'ai donné mon cœur. Quel beau jour, quel beau jour, où des sauveurs, j'ai su l'amour, oui dans ma nouvelle patrie, Jésus m'attend et pour moi prie. Quel beau jour, quel beau jour, où des sauveurs, j'ai su l'amour. Oh, comprenez mon heureux sort, c'est en Jésus que Dieu pardonne la vie éternelle qu'il a donnée. Pourquoi donc te craindrais-je au monde? Quel beau jour, quel beau jour, où des sauveurs, j'ai su l'amour, oui dans ma nouvelle patrie, Jésus m'attend et pour moi prie. Quel beau jour, quel beau jour, où des sauveurs, j'ai su l'amour. Wakati Rose eko mushiku yake ya eri, na Bwana amupokee, matendo yake mema imusindikize. Tuombe Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru na tunasema asante kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu umepata habari njema, imekamilishwa kabisa kabisa ndani ya imani na neno lako. Mungu wetu, utujaze imani, kwa sababu safari tuko tunasafiri ni ndefu, inakuwa kama tuko tunasafiri juu ya mtoni na hatari iko mingi. Utusaidie Bwana, sisi zote wenye kubakia tupate kuendelea ndani ya imani hata kumwisho ya imani yetu, tupate kukuona wewe na wale wote wamekwisha kututangulia. Aksanti Mungu. Hivi tunafika kumwisho ya kundi. Tunaomba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na kusikilizana kwa Roho Mtakatifu uwe na sisi wote na wana wote waliokusanyika hapa, wenye kuonekana na wasipo kuonekana. Tubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi tunaomba baraka iwe na watu wako wote kutoka leo na hata milele, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni katika nia la Bwana. Amen.